faida. Na maada wafanyikazi wote wa County Government of Taita, nataka muungane nami kwanza. Mwenye na nyuma alafu wabadadu ababa Taita sana mheshimiwa PS. Asante sana Your Excellency. Picha hiyo. Get it down there. Tawadhali. Thank you. Lakini, one thing I promise you, kitu moja mimi napatia word yangu kwa watu ya Taita. Sisi tabadilisha maisha yetu hapa ya maisha yetu. Sisi tafuguza kwa English watu nasema, to born poor is not your fault. To born poor is not your fault, but to die poor is your fault. Sisi tafanya kazi pamoja. Kama nchi, tumeshukuru Bwana Nguru again. Maana tumekuwa tukiangalia mambo ya value addition. Hii nchi haiwezi ikaendelea mambo ya mining without considering value addition. Kuna ile levy ambayo iliwekwa na ilikuwa imewekwa ili ile madini ama ile chuma ambayo iko hapa Taita Taveta na kwingineko iwe itumike hapa locally. 2014 nilianza CBO kule sehemu za Chabia kule upande ile, na kwa muda mfupi tukaona vijana zaidi ya 5000 na wamama zaidi ya 2000. Lakini vijana walipopata pesa kubwa kubwa walianza kujita ni handsome. Mimi mwenyewe wakanitupa. So naombeni mchezo kama hiyo isitokezee, watu wakue kitu kimoja na muendelee na maisha yenu kuwekeza saving. Guru na wakujaa ni watu wamejiweka chini, wako na mali na uwezo na vyeo, lakini wametushikilia sisi wanyonge na wameletwa na Mungu kutukomboa. Sisi kama vijana tukubali kukombolewa, tulinde ardhi zetu tuweze ku add value.